haya hapa sinikukatisha kidogo bwana. Pablo tulipomuona na jinsi ambavyo amecheza game yake dhidi ya Ruvu Shooting na Simba Sports Club ulipoiona, ni dhahiri kweli kwamba kwa jicho la kiuchambuzi na maana kiku deni hajatulia, si ndio? Bado hajakaa, yani anapokora nyingi kicha kwamba anaweza kudribble, anaweza kuzunguka, anaweza kupiga pasi, lakini hajatulia, si ndio? Kwenye mechi ya kesho sasa, ukiwa kama mshauri wa yani kama ukitaka kumwambia chochote Pablo Pablo kuhusiana na safu ya ushambuliaji, unaweza kumwambia nini kati ya Kibu Denis Mugar pamoja na John Rafael Boko na Medi Kagere pia?